ni Fullshangwe TV, habari zaidi. The reports we had then, just by 50% of primary school and slightly a quarter of secondary school students are not learning enough. They are not getting the skills that they are supposed to get for that level of education. That's the definition of learning outcomes. If you're not getting the skills that they are supposed to get for that level of education. Well, the same is being said even for our university graduates. I'm the chancellor. I'm not sure if my graduates from the University of Dar es Salaam are also in this category. But these are the observations of our International Commission on Financing Global Education. Number 5, in Africa, only 20% of children and young people can have access to secondary school education. Well, somebody made the observation, I think it's the deputy PS. When I became president, only 6% of our young men and women, young boys and girls from primary school could transit to secondary school. That's why we had to embark on that massive project of building secondary schools. We had no option. We cannot remain a country of primary school leavers. Yeah. At least in the 10 years I was able to build 3,000 secondary schools, and we were able to make it that at least every boy or girl who passes the primary school exam can have a place in secondary school. The famous words in the past were, he has not been selected, not that he failed. Now, if they don't get a place, if they don't get selected for secondary school, they have failed. Hakuchaguliwa, sio kama amefeli, hakuchaguliwa. So that was very nice, beautiful words, appeasing. At that time, the number was only 5% of young adults can have access to tertiary education. Now the figure, I think, has gone up to close to 10%. But Africa is essentially a continent of primary school leavers. How do you develop a continent where the majority of the people are primary school leavers? Primary school education is literacy education. Let's be honest. It's literacy education. It's about reading, writing, and arithmetic. So if you really want to build a nation to develop, you have to go beyond primary school education. The majority of our people... Kwa majina ninaitwa Ochola Wayoga, ni mratibu wa kitaifa wa mtandao wa elimu Tanzania. Na leo tumejumuika kwenye mkutano wa kimataifa wa kutathmini elimu bora Tanzania. Na huu mkutano umefunguliwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye ni rais wa awamu ya 4. Na katika mambo ambayo tunayazungumzia katika mkutano huu yanagusa namna ya kufinance education katika levels zote. Sector education ina subsectors zingine nyingi ndani yake. Kianzia elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, elimu ya vyuo vikuu. Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa washiriki katika mkutano huu. Na huu mkutano umeleta watu kutoka Malawi, Zimbabwe, Lesotho, Uganda pamoja na Kenya.
Lakini vile vile nadhani mmeweza kusikia commitment ya serikali kwa kupitia naibu waziri wa TAMISEMI. Anasema kwamba serikali itaendelea kuwekeza katika sekta ya elimu, kwa sababu kwa kupitia sekta ya elimu ndipo sekta zingine zinapata kuendelea. Lakini katika ufunguzi huu siku ya kwanza tutakuwa na mada kadhaa ambazo tutazizungumzia, lakini mada kubwa ni namna gani ambavyo serikali imejipanga ikitokea changamoto zingine kama za COVID. Tutawasikiliza wanasema nini, lakini pia tumesikiliza mgeni rasmi akitaja mambo makubwa matano ambayo yanagusa sekta ya elimu. Swala la kwanza ni ametaja issue ya elimu jumuishi, elimu ambayo itajumuisha wanafunzi wote kwa kulingana na mahitaji yao wote. Lakini pia kingine ambacho wamegusia kwa sehemu kubwa, na hii conference pia inagusia, ni namna ambavyo tunaweza tukatransform education ya Tanzania. Ikaingia katika mfumo wa kidijitali, lakini pia ikaingia katika tehama kwa sababu dunia inabadilika. Lakini nadhani pia tuna changamoto nyingi kwenye sekta ya elimu, na tumeambiwa kwamba tutazungumza na tumesikia kutoka kwa member wa parliament Honorable Judith Kapinga. Anasema kwamba kuna changamoto nyingi, lakini hatuwezi tukazi address kwa mara moja. At least miaka 5 kama nchi itajipanga vizuri, tutaweza kutatua matatizo makubwa ya kielimu. Lakini kingine ambacho tunahitaji kukikamilisha katika ndani ya siku 3 ya conference hii ni kupata mawazo ya kutoka nchi mbalimbali. Wamefanyaje kufikia hatua waliofikia? Wana changamoto ambazo zinafanana na za kwetu, na namna ambavyo tukishirikiana kama Afrika tunaweza tukatatua matatizo ambayo yana affect sekta ya elimu. Kwa hiyo kwa upana na kwa ufupi, mkutano huu utajadili kwa mapana sana namna ambavyo sekta ya elimu inapaswa kujengewa uwezo kifedha, kiteknolojia, kimipango. Na nadhani pia mmesikia kwamba kuna maeneo ambayo serikali inaweza ikapunguza waste na ikawekeza kwenye education. Kwa hiyo tutayasikia haya maeneo ambayo inawezekana kwa namna moja au nyingine serikali inaweza kaa inapoteza. Lakini kingine ambacho tutakijadili ni namna gani sasa washirika na wadau wa maendeleo wanaweza wakasaidia katika kucomplement juhudi za serikali. Tunatambua wote kwa pamoja kwamba ni kazi ya serikali kuprovide elimu kwa watu wake. Lakini hata mzazi pia ana sehemu kwa namna moja au nyingine. Lakini pia wadau wa maendeleo katika mkutano huu watagusiwa, na kuna mada inayosema wadau wa maendeleo wanachangia nini katika sekta ya education. Kuna yapi ambayo wameyafanya ambayo ni mazuri, na kuna yapi ambayo wamefanya ambayo ya kuleta matokeo chanya. Kwa hiyo tutakuwa na majadiliano kwa siku hizo 3, na tunawaomba kama waandishi wa habari muendelee kukava, na sisi tutaweza kuweka mazingira ya watu kujadiliana. Asante. Kiongozi, zindua conference yetu ya siku 3 ambayo inajaribu kuangalia juu ya uwajibikaji wa pamoja katika kuchangia kwenye sekta ya elimu. Na hii conference imeandaliwa na TENMET, ambao ni taasisi ambayo ni mwamvuli wa taasisi zote zinazofanya kazi kwenye sekta ya elimu Tanzania bara. Ziko taasisi kama 140. Kati ya hizo taasisi au mashirika ambayo ni ya kimataifa au NGO za kimataifa ni 26. Alafu tuna kama 64 ambayo ni national NGOs. Lakini pia tuna CBOs na tuna faith-based organizations. Sasa sisi wote kwa pamoja tuko kwenye mwamvuli wa taasisi ambayo inaitwa Mtandao wa Elimu Tanzania, au kwa kifupi TENMET. Na TENMET ina takriban miaka 21 tangu kuanzishwa. TENMET pia ni mwanachama wa mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo inahusika na sekta ya elimu katika Afrika, ambao ni ANSEFA. Lakini pia sisi ni memba wa mtandao wa elimu wa mashirika yasiyo ya kiserikali duniani, ambao ni GCE. Sasa katika mkutano huu, huu ni mkutano wa 12 tangu tumekuwa tukiandaa mikutano kila mwaka ambayo imekuwa na lengo la kuangazia ubora wa elimu tunaitoa.
Sasa mwaka huu mkutano wetu umekuwa ni wa kwanza wa kimataifa kwa sababu kuna mataifa mengi ambayo yanashiriki kwenye mkutano huu. Mataifa hayo nafikiri mmeyasikia pale, lakini labda nitaje machache kwa ufupi. Tuna Malawi, tuna Uganda, tuna Zimbabwe, lakini pia kuna wengi ambao wanafuatilia mkutano huu kwa njia ya mtandao. Tunashukuru sana kwamba Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete ambaye pia ni commissioner wa UN Commission for Education alikubali kuja kuzindua mkutano huu. Na kwa sababu nafikiri sababu moja kubwa, na kama mtakuwa mmemsikia, kumfanya yeye kukubali hii kwamba wanashughulika kwenye commission ambayo yeye ni mwanachama, wanashughulika kutafuta na kuhakikisha kwamba kunapatikana rasilimali za kusaidia sekta ya elimu. Sasa kwa theme ya mwaka huu imefanya kwamba ni vizuri waongee. Na mmesikia mengi ambayo yamezungumza pale, sitataka kuyagusa. Lakini labda niseme mambo machache kwamba tunapoangalia swala la ubora wa elimu, kwanza kunaweza kukawa na definition tofauti. Yaani ukiwauliza watu tafsiri ya elimu bora ni ipi, hata ninyi hapo nikiwauliza watu 3 4 mnaweza mkawa na majibu tofauti. Na hata sisi practitioners, sisi ambao tuko kwenye sekta ya elimu, ukiuliza ubora wa elimu, Kamfedi wataweza kuambia tofauti, Haki Elimu wanaweza kuambia tofauti, lakini hii inategemea pia na mazingira ya mtu ambayo anatoa hiyo definition. Sasa tunataka kuwa na definition moja. Tunapozungumza elimu bora ni ipi? Tunataka tuhakikishe kwamba tunafahamu kwa kina kwamba tukisema elimu hii ndio tunayoitaka ambayo ni bora, tunamaanisha elimu hii. Lakini kwa kifupi niseme kwamba changamoto kubwa ambayo tumekuwa tukiisikia kwenye sekta ya elimu, na ukisikia watu wakilalamika juu ya ubora wa elimu, wazungumzia juu ya watoto wetu na vijana wetu wanapomaliza shule kuwa na ujuzi na maarifa ambayo yatawafanya waweze kuwa productive citizen, waweze kuajirika au waweze kujiajiri na kutoa mchango katika maendeleo ya taifa. Sasa hilo linakosekana kwa waajiri wanafunzi hitimu wetu wengi katika ngazi mbalimbali. Sasa tunataka katika conference hii tujadili juu ya ubora wa elimu, kwamba tuwe na common understanding tunapozungumza elimu bora ni nini. Lakini tunataka pia tuangalie mazingira ya kufundishia na kujifunzia yakoje. Lakini tunataka kuangalia mitaala yetu ikoje kusaidia kuhakikisha kwamba tunawapa watoto wetu elimu bora. Tunataka kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukaongeza sasa ufadhili kwenye sekta ya elimu ili kwamba tuweze kutoa hiyo elimu ambayo wote tunakubaliana kwamba ni elimu bora. Sasa hayo yote yatajadiliwa. Lakini la mwisho tunazungumzia juu ya accountability, uwajibikaji kwenye fedha. Kama mlivyomsikia Mheshimiwa Rais amesema kwamba mnaweza mkawa mna resources nyingi, lakini mnaweza msizitumie vizuri, kwa hiyo zisilete yale matokeo mnayoyataka. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunategemea kwamba tutatoka nayo kwenye mkutano huu wa siku 3. Asanteni sana. Hii ni Fullshangwe TV. Habari zaidi.